naitwa Janet Wafula. Mimi ni mama Tasha, mtoto ambaye alikuwa na shida wa moyo. Mtoto huyo niliweza kumzaa vizuri, lakini kufikia mwaka moja, kielekea mwaka moja ndio nikapata ako na hiyo shida. Alikuwa na furaha mwili, anapumua haraka, ana sweat. Niliposikia hivyo nikampeleka hospitali ya Rifaro, na Rifaro akaweza kuniandikia barua, akaweza kunituma Mata Hospital. Nilipofika huko aliweza niliweza kubukiwa, nikawa naenda clinic wakinitest. Mwisho wa 2016 mwezi wa 8 mtoto huyu aliweza kufanyiwa upasuaji. Aliweza kufanyiwa upasuaji wa kwanza, hakuweza kusucceed. Akafanyiwa upasuaji wa pili 2019. Ndipo hapo aliweza kufaulu. Sasa yako sawa. Nashukuru hospitali ya Mata iliweza kunisaidia. Sababu mimi sikuwa na uwezo sana wa kupata fedha za kusaidia huyu mtoto. Lakini nashukuru hospitali ya Mata iliweza kunisaidia. Sasa ningeomba tu wenzangu ambao wako na watoto wako na shida kama ya Sasha, apeleke watoto wao Mata, wataweza kutibiwa na wataweza kupona, watakuwa sawa.